Mvua sokoni mvua ikaanza kunyesha. Sasa ikabidi nikae huko kidogo mpaka iishe. Kabla haijaisha nikapata simu kutoka nyumbani. Kasikia watoto wale niliacha nyumbani wanalia. Arabu ndugu yangu kitinda mimba akachukua hiyo simu akanipigia akaniambia nyumba imepomolewa, landslide imekuwa. So nikauliza kama watoto wameumia, akaniambia hapana, akasema waambie watoke nje. So nikakucha polepole nikafika nyumbani. Kufika nyumbani yenyewe nikapata mawe, mchanga, kila kitu iko juu ya nyumba, ingine niingia ndani ya nyumba. So watu wakakucha wakaanza kutusaidia. Kwa hiyo saa hii bila ninaongea hatuna mahali pa kwenda. Hatuna mahali pa kulala, hatuna hata hema ya kujikinga nayo mvua. Lakini tunakaa nje. Na hiyo vitu vingine vilifungiwa viko huko ndani kwa sababu mchanga ni kubwa sana hata hatuwezi kutoa. Nikiwa kwa nyumba ya ndugu yangu ndio nisikia sauti kubwa sana kama pomu, lakini sasa kutoka nje mvua ikiendelea kunyesha nikaona nyumba ya ndugu yangu mkubwa. Atenga kwa alikuwa amefariki, aliacha pipi yake mchana. Kuangalia ndio niliona kama nyumba inaendelea kuanguka. Ndipo sasa tulipiga nduru, watu wakuja wakatusaidia kutoa vitu kwa nyumba. Wengine waliumia, lakini sasa Mungu alifanya upendo wake. Hakuna mwenye alikuwa ameumia kwa nyumba. Kulikuwa na watoto wawili kwa nyumba, mmoja alikuwa mjamzito, lakini Mungu alimsaidia akatoka. Piga hizo nyumba, hata ardhi yenyewe imeachana. Kwa hivyo tungetoa wito kwa serikali ya kaunti ikiongozwa na Mheshimiwa Ungwae ya kwamba katika eneo hili watu wana shida, hata wana mahali pa kulala. Usiku kufika watu wanakesha nje kwa sababu wanahofia ya kwamba pengine maporomoko yanaweza kutokea wakiwa ndani ya nyumba. Kwa hivyo tungeomba serikali ya kaunti na pia Mheshimiwa wetu ambaye ni MCA area Ibrahim Mumbuya washirikiane na Mheshimiwa Ungwae wasaidie watu wa kijiji hiki ili wapate mahali pa kujihifadhi ikiwa mvua inaendelea kunyesha. Na sasa hawana mahali pa kulala. Hata tunajua kwamba serikali ya kaunti ndio iko na ile kit ya disaster management. Tunawasihi kwa hisani yao na waache wasaidie watu hawa ili wapate mahali hata pa kulala.